Lakini Webukoti, alienda. Unasema Gertrude. Gertrude ni mdaku yake, baada ya kuzinganyana, alizinganya kwa Zolata. Wacha nakwambia si alienda kanisa. Spika ya kanisa ikamwangukia. Ala! Wakana na huyo aliwachwa. Bibi si alienda. Will you keep quiet? Nakwambia, huyu wangu yangu. Jamani mwizi, anaiba kuku. Continue. Akisha pika. Anashika mkundi istoroki. Jesu! Jesus is love! Uyo na mjua. Usiku hivo? Adi ameba mwini mwati wali. Apostle, we hear of this. Adi, your 60 minutes has remained 2 minutes. Hizo 2 minutes nimebakisha kuongea na Consolata, Webukulu, Diana, Mzee Grisandus, watu karibu 10. Sijiongea na nyanyangu, sijiongea na nyanyangu Teresa Ochola, sijiongea na mamangu, lazima nitawapigia, wacha kwanza niwapigie. Hii 2 minutes itanitosha kuongea na watu wake.